Live Online TV, Nuru Njema. Taasisi ya Al-Fajr Charitable Organization iliyopo Mwanakwerekwe mjini Zanzibar imefanya zoezi la kuwafariji watoto yatima katika kituo cha Asalam Orphans kinachosimamiwa na jumuiya hiyo, ambapo iliweza kuwafutarisha watoto hao sambamba na kuwapatia nguo na viatu kwa ajili ya sikukuu ya Idi. Akitoa shukrani zake mgeni rasmi wa hafla hiyo, diwani wa wadi ya Mwanakwerekwe ambaye pia ni naibu meya wa baraza la manispaa wilaya Magharibi B Unguja, Mheshimiwa Fatuma amesema ni jambo la kupigiwa mfano na jitihada za makusudi zinapaswa kuchukuliwa katika kuwatunza na kuwafariji watoto yatima. Kwa kweli hili jambo ni jambo la kupigiwa mfano tena sana, kwa sababu kama alivyosema mwenzangu, si mkopi, lakini siku ya leo ni lazima tuseme hivyo, kuwa wapo watu matajiri wana uwezo mkubwa sana na tunawajua, lakini hili neno kama hili hawalikumbuki. Kwa hiyo tunatoa shukrani zetu za dhati kabisa, na inshallah Mwenyezi Mungu hapa mlipotoa basi atakulipeni badala, kwa sababu yeye ndo anajua kusudio letu. Pia tunamshukuru kabisa huyu mlezi alokaa mwenyewe akapanga katika moyo wake, akasema hapana, niwakusanye hawa watoto niwaweke kama watoto wangu niliowatoa tumboni mwangu. Kwa hiyo na yeye inshallah Mwenyezi Mungu atamlipa badala, sisi hatuna cha kumlipa, lakini yeye Mwenyezi Mungu anajua makusudio yake. Aidha, viongozi wa taasisi ya Al-Fajr nao walikuwa na haya ya kusema juu ya hafla hiyo. Kwa kuanzisha sheria namba 6 ya mwaka 1995 iliyoturuhusu sisi kuweza kuunda jumuiya za kiraia, sisi hapa tupo kwa mujibu wa sheria hiyo namba 6, na kama si sheria hiyo tungalikuwa hatuwezi kufanya masuala kama haya. Lakini kwa hilo tunaishukuru serikali ya mapinduzi Zanzibar, na tunaiomba iwe nasi zaidi tuweze kutekeleza masuala ambayo yametiwa katika sheria hiyo. Haya yanatufanya tuweze kusaidiana katika nyanja mbalimbali zikiwemo za kidini, za kiraia, kijamii na kiuchumi. Mheshimiwa mgeni rasmi, awali ya yote ni kwamba sisi kama jumuiya ya Al-Fajr si watu wenye uwezo hata kidogo, ni maskini kama watu wengine, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa mwafaka wa kusema kwamba tushirikiane na wenzetu katika kuendeleza gurudumu na kuwasaidia watoto yatima. Wengine kabla ya kuja katika Al-Fajr tunashughulikia mayatima kwa miaka 11 iliyopita. Lakini leo tunahamasika kuona kwamba tunaongeza mayatima katika nyanja mbalimbali na sehemu mbalimbali. Tunawaomba nyote mliohudhuria na ambao hawapo tukosikia habari hizi, mtuombee dua. Mwaka huu tumefutarisha watoto kidogo, lakini mwakani tuweze kufutarisha angalau watoto 1000. Katika kupitia nyanja mbalimbali ikiwemo iftari package pamoja na iftari ya chakula kama hii ya leo. Nao wadau waliopata nafasi ya kushiriki hafla hiyo ya iftari ya watoto yatima wamesema ni vyema kudumisha utamaduni wa kumlea mtoto yatima, kwani kuna fungu kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wanakwenda wanarudi na wanaenjoy na maisha. Lakini kuna wale mayatima ambao wakifariki wazee wao leo, basi wao wanaweza wakafika mwaka kila wakikumbuka wao wanasikia huzuni. Labda mtu atauliza swala, ni wapi hao ambao siku ya pili tu washachanganya? Nafikiri tunaelewa hali za kimaisha ziko tofauti. Tuna aina tofauti tofauti za vipato. Kuna watu ambao wana vipato vikubwa na wanaishi na familia zao kwa maisha ya kifahari. Sasa watu kama wale wakifariki kidogo, tunaweza kusema wale watoto wao huweza kukaa siku chache tu wakasahau kupotelewa na wale wazazi wao, kwa sababu tayari viko vitu vya kuwafanya wao waweze kuenjoy bado na yale maisha. Lakini kuna wengine ambao wao wakifiliwa au wakipoteza wazazi, ina maana wao ni shida kwenda mbele ikiwa hawajapata sehemu za kustiriwa kama hizi. Nashukuru kwa yote ambaye alojitolea. Siwajui viongozi, najua tu hii jumuiya, lakini viongozi ambao mwenye hii nyumba kabisa aliyowaeka sielewi, lakini nitapata habari hizo, nitakutana naye mheshimiwa hapa ndo alionialika. Kwa hiyo napenda kushukuru zaidi kwa hilo, lakini pia nitafikisha ujumbe kwa wenzangu na wenzangu ambao pia wanapenda kushiriki katika shughuli kama hizi za kula pamoja na mayatima, kutoa chochote kusaidia mayatima. Lakini nikumbushie tu kwamba sio lazima eti uwe tajiri ndio utoe. Wanasema wazungu, don't wait to be rich to charity. Usisubiri eti mpaka uwe tajiri wewe ndio utoe. Unaweza ukawa unacho kidogo, lakini kile kidogo unachokitoa ukikitoa siku umefariki ukasema kwamba da
nilikuwa na 10,000, mimi nimetoa 1,000 ile sadaka yangu kwa mayatima. Lakini kama raha zenyewe ndo hizi nilozipata kwa kutoa ile 1,000, kwa nini nilikuwa nsitoe ile nikauza na nguo zangu pia, alafu pesa nikapeleka pale? Kwa hiyo kitu kizuri au kibaya ni kwamba hatuoni ule ujira ambao mtu anaupata akitoa ile sadaka. Sisi tuna, mimi na watoto, hakuna hata mmoja alokula kama hivi leo. Na tuseme kuna mtu anapinga, tusemeni. Kuna mtu anapinga, tusemeni. Kuna mtu anapinga? Uyo mwenye baba na mama hali kama hivi. Lakini anatutaka sisi tutake radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Kuwa kamata hawa manake sisi tunaitaka pepo. Na mkisusa mabwana, hawa wanakula kuliko watoto wenu. Wawajadaka ailan faaghana. Mimi mzungumzaji na nyie tulokuwa pepo pamoja, kama tunaitaka pepo yetu, lazima tuhakikishi hawa vijana tumewakamata. Mimi mwenyewe nilikuwa nakula pale ninaogopa ule kijana. Ananambia samaki huyu vipi, namwambia kula wewe, naogopa. Subhanallah. Fahmi Suleiman, Dashif TV.